Okay, kukuja kwangu nilikuja 2011 Disemba. 2011 December. Yeah. Hiyo ni miaka ngapi sasa? Hii ni mwaka yangu ya 11. Kwa hivyo umekaa Saudi Arabia miaka 11 Yes. na Yes. unaendanga vacation after how long, ama hujawahi enda vacation? Hi guys, welcome back to the Ivano TV. Na leo niko na Josephine Kaseyi ambaye amekaa Saudi Arabia miaka 10 na anataka awaambie yeye ni nani kwanza. Josephine Kasei na kwa... uko wapi? Niko Saudia upande wa jizani mpakani mwa Yemen na Saudi Arabia. Okay. So guys, Josephine amekuwa akinitafuta sana lakini finally tumepatana. Na before anitafute nilimtuma kwa moderator wangu ambaye ako Kenya kwa sababu sikuwa nasikia vizuri, lakini sasa niko sawa. Ndio tukaona tuwafanyie hii interview. Na Josephine, nataka uniambie ulikuja huku Saudi lini? Okay, kukuja kwangu nilikuja 2011 Disemba. 2011 Disemba. Yeah. Hiyo ni miaka ngapi sasa? Hii ni mwaka yangu ya 11. Kwa hivyo umekaa Saudi Arabia miaka 11? Yes. Na unaendanga vacation after how long, ama hujawahi enda vacation? Nimeenda mara mingi, naendanga kila baada ya 2 years. Na uko kwa nyumba moja ama ukienda vacation huwa unabadilisha nyumba? Ile tu nyumba niliingia ya kwanza, sijawahi badilisha. Miaka 11 unafanya kwa nyumba moja? Hiyo tu, sijawahi change ya wala sijawahi kuacha kazi. Niko tu kwa hiyo. Kwani ni nyumba kadogo aje ama? We, kusema ni nyumba ndogo siwezi nikakudanganya, kwa sababu hata ninaonanga wengine wanalia na wako tu na room 5. Mimi hii nyumba ni ya wenyewe, sio ya kurendisha. Ni ghorofa 5 kutoka chini. So kuna wale wamerendi chini 2 na sisi tunakaa kwa 3 zote. Ziko na room 21. Zile mimi ninafanya kazi. 21 rooms. Na choo peke yake ni 10. Niko na kazi mingi, lakini ndio unaona nikiitwa Lady Tosha, nimetosha, because hiyo kazi tena ninatosha ndani. Kwani unafanya nyumba peke yako? Wewe ndio peke yako kadama kwa hiyo nyumba? Mimi niko peke yangu, mimi ni mpishi, ndio napika, mimi ndio nafanya kila kitu, mimi ndio nafanya mpaka nje, mpaka stairs zote kutoka juu mpaka chini kwa majirani, mimi ndio naosha. Umesema nyumba ni ya ghorofa 5 na iko na rooms 21. Nyumba yote ni ghorofa kutoka first floor mpaka fifth. So kuna first floor iko na mtu amerent, second floor mtu amerent. So sisi tunaishi kwa third na fourth na fifth. Wa, na sasa nikuulize. Unaenda vacation, unarudi kwa hiyo nyumba. Huwezi badilisha nyumba ama uliipendea nini hiyo nyumba kubwa hivyo? Okay, naweza kuwa niko na sababu. First, nikirudi, yani niliona kwa sababu hapo sasa zile pesa nilikuwa mwanzo ndio ninapata, na si kutaka niende kwa nyumba ingine nianzie pesa ya chini tena. And then kuendelea hicho kipindi hadi mahali nimefikia saa hii, sababu niendelee kukuamilia tu kwa hii nyumba ikiwa bado wananipenda,
ni kwa sababu kiniangalia, unaona nimejaza sana. Haya, unaona vile nimejaza. Haya, na baada ya hapo kujaza tena miaka nayo imesonga. Kwa umri wangu saa hii na hii mwili wangu, hakuna mtu atanikubali kuniandika. So mahali nilikuja kabla sijanaona sana hivi, wamenizoea, ndio maana naendelea kukuja. So saa hizi wanafata umri na wanaangalia tena uzito na kilo, unaona. So hizo vitu zinanifunga, hata nikisema niende kwa nyumba ingine naona siwezi kuchukuliwa. So hata kama hapa kuna ugumu, najaribu tu kuvumilia ili nimalize malengo yangu. Naona. Josephine, nikuulize swali. Uliza tu yote kabisa. Si hii passport yetu inakuanga ya 10 years. Yeah. Na ulirenew ama kuliendaje juu umesema uko na miaka 11 kwa hiyo nyumba? Okay, tangu wakati wa corona si kuwahi enda nyumbani, nilikaa 4 years before niende nyumbani. So passport iliisha. Ilipoisha, tulipofunguliwa manjia, nilikuja nyumbani. Nilikuwa nyumbani mwezi wa 7, wa 8 mpaka wa 9 na wa 10. Nimerudi hapa Desemba. So nilienda nyumbani nikachukua tena passport ingine nikarenew. Ndio nikarudi. Nimerudi mwezi Desemba. Kwani wewe ulikuja kwa hiyo nyumba ukiwa mdogo? Ukiwa mdogo kama mimi. Yeah, tuseme nikikuja kwa hii nyumba nilikuwa almost 35. Na kwani saa hii uko na ngapi? We, saa hii mimi mtu naelekea kwa 50, niko 40 something, naelekea kwa 50. Wow! Mungu azidi kukubariki, yeah, na kuongezee na kufunike na damu yake Mwenyezi Mungu. Amen. Amen. Wow! Na sasa nikuulize. Ukienda ukirudi huwa wanakuongezea ka kitu juu? Yeah. Before niende na kuanga nimeongea nao kwanza. Kwa sababu pia nao wataki kuniachilia. So before niende na kuanga tumeelewana, nikirudi nitaniongeza pesa ngapi. So tunaelewananga. Huwa tunaelewana. Na sasa Josephine, sasa si unajua Kiarabu yote? Yeah, najua yote. Hii miaka yote nikose kujua ndeni nitakuwa hii miaka yote. Na wajawahi kuambia uconvert nini, ukue Muslim? Waliniambia. Walijaribu sana kunibembeleza, wakaniambia. But nikawaambia mimi kwetu hakuna mtu ako Muslim, so itabidi niende niongee na my family kwanza. Siwezi amua mimi peke yangu nataka kuenda Muslim. But hao hawakuwa wanaforce, walikuwa wananibembeleza niingie Muslim, but nikawakataza. So tumezoeana tu hivyo, hamna shida. Mimi ikifika ni wakati wetu wa Christmas, napewa chenye nitakula hiyo Christmas, nafanyiwa shopping yangu, hata kama niko tu kwa room yangu nasherekea peke yangu. Yeah. Yani wanakufanyia mpaka shopping ya Christmas? Yeah, siku ya Christmas napewanga off. Napatiwa off na nanunuliwa kila kitu, masoda, kila kitu, yani everything inajaziwa hapo kwa room. Sasa mimi najisherekea peke yangu. Na vile uliingia, yeah, kwa hiyo nyumba, hiyo contract ya kwanza walikuwa wanakubeba aje? Okay, contract ya kwanza kwa kweli nilikuwa na ugumu kidogo. First, hatuelewani kwa lugha.
hawa wanaongea Kiarabu, hawaelewi Kiingereza, hakuna mtu anajua hata tu Kiingereza ya maji pekee, hakuna. Na hata kama walikuwa wanajua Kiingereza, mimi pia na hiyo Kiingereza ilikuwangi imeenda na moto. Unaona? Hata mimi sometimes nikitaka kuongea, ninafikiria kwanza hata ndio niongee, yani vitu vingine hata nimesahau. Because nimezoea Kiswahili na Kiluya, so hiyo English sijaifanyia practice. Unaona? So nilikuwa tu najaribu. Sasa wao hawaelewi, mimi sielewi. Tulikuwa tu kwa hii nyumba, ilikuwa ugumu kidogo. Na hadi ikafika, na wakati nilikuwa ninaanza kuteseka kidogo, lakini mateso ilikuwa tu ni chakula sipewi vizuri, na niko na ile uoga na zile vituko tunasikianga kwa hao watu. Sasa ninaogopa hata ikiwa hapo, naogopa kuchukua. So simu yenye nilikuwa nayo, vile nilifika huku nijichenji kwa lugha ingine, unajua kalikuwa tu kapato. Sasa nikawa sina simu, niko tu hivyo. Baada ya mwezi wakanipatia tena kasimu kengine kapato. Singeweza hata kuongea na mtu nyumbani. Sasa nilikuwa naona hata kama sijui niko wapi. Kuna wakati nikirudi nyuma kidogo, my grandmother alikuanga ikiwa mtoto wadogo, anatuambia mtu akikufa nyumbani tunamuuliza huyu mtu kwa nini aamuki, anatuambia amelala tu. Wakiweka kwa shimo, tunamuuliza mbona amefunikwa, anakuambia amewekwa tu hapo ndani, kuna njia hapo ndani atapitia aende ng'ambo, atakuja kurudi siku nyingine. So wakati nilifika huko, nikaona sioni Mkenya, sisikii lugha yao, sijui hata wanaongea ni, nilijichukua kama mimi. So nikaanza kujiuliza, ama mimi nimekufa na sijui kwa sababu mtu amekufa ajiji wangi. Na yani hizo mafikira za my grandmother zikanikujia kwa akili. So nilikuwa hata najichuna hivi nione ni kweli niko hai, kwa sababu siwezi kufikia Mkenya, siwezi ona Mkenya, naona tu watu wanaongea kitu kingine yenye sielewi, na pia hawanielewi. So wakati huo nilikuwa na wakati mgumu. Chakula ninapewa kipimo, ninafanya kazi masaa mingi bila kupumzika, kulala ninalala 3 hours pekee. Kwa sababu naweza lala kitu saa 10 au saa 11, na by saa 2 nafaa niwe nimeamka. Na nikiamka hivyo nitakunywa ka strong tea, kwa sababu hii maziwa yao ya unga sini yangu. Nakunywa ka strong tea kikombe moja hapo na hii cups yao. So alafu nitashinda tu nikifanya kazi, juu bado niko na ile uoga. Nitafanya kazi, na wakati huo walikuwa wamefunga shule. Sasa mwanamke unajua anakupata tu, fanya hii, unaitwa kuja fanya hii, sali hina sali hina. So nilikuwa nachanganyikiwa. Kazi haziishi, haziwezi fika mwisho. Ikifika saa 6 amepika lunch, anakuwekea kamchele kadogo kama vijiko 2 tu kwa sahani, na hiyo ndio mpaka kesho tena. Unaona? Kwa sababu au wanakula tu, hata akitengeneza chakula hii yao ya jioni kimayai au nini, au anatengeneza tu yenye imetosha familia yake, hakuna kitu kinabaki. So mimi nilikuwa nashindwa, ni hivyo tu nimepewa ya saa 6 imeisha hivyo. Unakuta hata mikate ziko hapo, anachukua anaficha mpaka niingie kwa room ndio atazirudisha jikoni. Na ikiwa wamenunua chakula kitu nje yenye watakula jioni, ananiharakisha nitoke jikoni. Unaona, anapea mzee kwanza anakula. Unajua mzee lazima atauliza, mzee ni mzuri sana. So mzee anauliza, mzee anaweza uliza. So anaweza pea mzee aenda alale kwanza, kwa sababu mzee ataenda mapema kazi, yeye na watoto watangojea juu wamefunga shule. So ataniharakisha kutoka jikoni, fanya haraka funga jikoni uende ulale, ili niende nilale ndio akule wakule. Sasa so mimi naenda kulala huku niko na njaa, huku ninasikia nataka kulala na huku tumbo inauma haina chakula. Sasa nikiingia kwa room, badala ya mimi kulala ni kuenda nikulia tu. Sasa
nilikuwa nalia tu machozi kwa sababu hata nitaambia naye. Nikijaribu kumuuliza kama niko na njaa, anakuambia kwani chakula iko Kenya? Huko ndio alikuanga ananijibu. So, ilifika wakati nilikuwa nakasirika, sikuwa namuuliza anything. Ilifika wakati niliendelea na hiyo shida hadi miezi saba. Ikiwa tu naangaika hivyo. Miezi saba na kelele, alikuwa yani na kelele ingine mbaya. Sasa kitu kadogo anapiga kelele, anapiga kelele mpaka unakuta hata naendelea kulia tu kwa hii nyumba, sikuwa na amani. But mzee alikuwa mzuri. Watoto wake walikuwa wazuri. Hawakuwa wako na ile tabia mbaya. And then kila wakati hata mkitaka kuenda nao mahali, unaweza sikia kila mtoto hataki kukaa karibu na wewe, anasema unanuka vibaya, hataki hiyo harufu yako, you see. So vitu kama hizo. Nilikuwa nikizifikiria nilikuwa nalia sana kwa sababu naona kama watu wananidharau. Sometimes jikoni hata ukitengeneza vifunguo ni lazima uvae gloves usiguze kitu na mkono, tena anakuambia tu usiguze na mkono. Vaa gloves. Vaa gloves sifanye. Na yeye akitengeneza unaona anashikashika tu. Watoto wanashikashika tu. Lakini wewe anakuona. So hizo vitu zilipanga zinanipatia hasira. Nilikuwa yani haikuwa rahisi kwangu mwanzo. Haikuwa rahisi. But nilikuja sasa tukazoeana sasa. Wakati huo nilikonda sana, haki ninakwambia, hata ungeweka uzi hapa na shindano na uniweke hapa na shindano, ningeingia mbele ya shindano, mbele ya uzi kwa shindano. Niliisha. Mpaka ungeniangalia mikono ilikuwa white, mdomo huku kinyanga, hata mimi mwenyewe nilikuanga naangalia hivi kwa kioo naona kama mimi nilikufa. Sasa kuna wakati tu dada yake alikuja na alikuwa ameniona mbeleni vile nilikuja. So akakuja akamwambia, "Sina kwani wewe ukuli?" Badala ya kumjibu ni machozi peke yake, sasa akawa ameenda kuchemsha ila hasira ilikuwa ndani yangu, nikaanza tu kulia hata sikumuongelea. Najua sasa hiyo nimemaliza karibu miezi sita saba hivi nimeanza kusikia Kiarabu sasa kwa sababu kulikuwa na watoto wadogo. So nilijua haraka. Sasa badala ya kuniona ninalia hivyo, alienda akauliza sister yake, akamwambia, "Ah, ipatie huyu mwanamke chakula atakupikia hapa." Najua ni kwao ni kama wanamjua ni mchoyo kwa chakula. So akamwambia, "Mpatie chakula huyu mwanamke atakupikia hapa." Akakuja jikoni. "Eh, wanasema ati wewe haukuli chakula." "Kuli, kuli." Sasa naona ananiambia tu hivyo. Nikashindwa. Huyu mama kwa kutoka wakati huo ya alianza kunipatia chakula kiasi, yani si vile kama mwanzo. And then sasa jilipi imebakia mwaka mmoja tu niende. After kubakia yani miezi kadhaa hapo, akaanza kuchange because amejua sasa ninaenda, anataka kutengeneza roho ili nirudi. So wakati mwaka iliisha, hii mwaka ingine alianza kubadilika, akijua sasa ninataka kuenda ili anirudishe roho nirudi. You see? But nilikuwa tu nasema wakati nitapiga hii nyumba mgongo, mimi sitaiweka macho yangu nyuma tena, nitaenda kuendanga. But hata vile nilirudi sikujua. So nilikuwa na wakati mgumu, na unafungiwa kwa nyumba. Ndio hivyo maisha. Alafu nikuulize. Nikuulize. Venye ulikuja ukaanza kuonyeshwa hiyo mateso ya chakula na huyo madamu wako, ulikuwa unaambia ofisi ya Kenya ama hiyo, au kwa unajua hata contract ni nini? Sasa nilikuwa najua tu ofisi yangu ya Kenya pekee. Ya Saudi nilikuwa sijui. Sina namba yote, nilifika huku simu ikaenda kwa lugha ya huku, hata sielewi. Ikawa hivyo. Sasa wakati nimekaa hiyo muda mwingi,
nilikuwa nikitaka kuongea Kenya, sasa madamu anipee simu yake ndio nipike. So kuna wakati sasa nilimdanganya hata kupigia my brother, but niwaambie nilifika vizuri. Nilikuwa nataka kupigia ofisi, so nikawapigia Kenya, nilikuwa na namba yao kwa kichwa. Kuwapigia nikawauliza, na kile kilifanya sana niwapigie, juu waliniambia mshahara, naenda kupata mshahara 35,000. So kufika huku mwezi imeisha, napelekwa bank, nawauliza wananiambia mshahara ni 800. So 800 nawauliza, 800 ni pesa za Kenya ama ni za Saudi? Wananiambia sisi hatujui pesa ya Kenya. Sasa ofisi ya huku iliniambia hivyo siku tu ya kwanza. So nilivumilia tu nimalize mwezi, kwa sababu sasa ni kama hawaelewi Kiingereza, nimalize mwezi nione nitapewa pesa ngapi. So nilipomaliza mwezi nikayapelekwa bank, wakalipa hizo pesa. Karatasi kutokea bank, naangalia hiyo 35 milioni yenye niliona hapo, niona 16,000, karibu nianguke shock. Sasa hapo ndio nilitafuta sana vile nitafikia agent, nikawapigia. Kumpigia tukaongea na yeye, akaniambia dola ilishuka. Nikamuuliza, sasa hizi ni nani atanilipa hizi pesa zingine, because ninapewa hapa 16,000, hizi zingine nani ananilipa? Akaniambia dola ilishuka. Hivyo ndio ilikuwa jibu lake. And then nilipomlilia jinsi ninavyopitia hali ngumu, nikamwambia mimi naona kama sitaweza. Akaniambia vumilia, ulitaka kazi. Siku ingine tena mwezi ingine nilipompigia, akijua sasa ni mimi nampigia, ananiambia tuko meeting, wacha nitakucall. Na inaenda hivyo, ukicall mara tena umpati. Naona kwa ilienda hivyo. Kitu ilinisaidia tu ni wakati ninunua simu, sasa nikaingia, mtu akanionyesha mambo na mtandao. Sikuanga hata najua mambo na mtandao, jinsi kuwahi kuwa na simu ya maana, hata sikuwa najua kitu inaitwa Facebook ama chochote. So nilipokuwa tumeenda banga, nilikaa na dada mmoja mjaluo kwa banga, na akanisalimia tu kwa haraka, sio hata alipenzi aje mimi ni Mkenya. Sasa nilikuwa na furaha, nilirukaruka hapo kwa banga hata kama mjinga, because sijawahi onako Mkenya, natamani na sioni. Niliona kama nimepata my sister. Sasa yeye ndiye alinichanua, akaniambia waambie wakununulie simu ya touch. Sasa ndio hata akanipatia namba yake. Sasa yeye tu ndio nilikuanga na namba yake. So niliponunuliwa simu, hata yeye ndiye alinifundisha mambo, waambie wakufungulie kitu fulani, waambie wakufungulie kitu. Najua hawakuwa wananiambia. So yeye ndiye ananidirect, waambie wakufungulie kitu fulani, waambie wakufungulie kitu fulani. Uzuri kulikuwa na kijana ambaye tulikuwa tunaelewana sana, kijana mkubwa wa hii nyumba, alikuwa kwa secondary wakati. Sasa yeye ndiye alikuwa anamfungulia. Nilipofungua Facebook, nikaanza kuona sasa watu majina ambayo naelewa ya familia za Wakenya. Nilijihisi kama nishafika nyumbani, nilifili good kabisa, na hiyo imekuwa ikinipatia moyo. Nikaanza kuona vile watu wanaongea na vile watu wanachanuka hapo, hiyo kitu ndio ilinisaidia, ndio ilinisaidia. But nilikuwa na shida kabisa, nilikuwa naona hata hii maisha sitatoboa. But nilienda na nikarudi. Kwa hivyo ulimaliza hiyo contract vizuri? Ya, nilimaliza tu vizuri, hata kama ilikuwa na msukosuko. Sometimes nawaambia mimi nataka kuenda nyumbani, nakataa hata kazi. Kuna wakati aligombanisha sana, mimi nikaenda nikajifungia kwa choo, nikaanza hata kulia huko, nikapigia manduru huko. Akakuja wakagonga gonga mlango, nikaambia mimi nataka kuenda nyumbani. So akaniambia sawa, fungua mlango, kuja uvae abaya uende nyumbani. Wa, nilifungua mbio, ni kama na remote, nikadhania nataka kuenda. Wa,
Fungua akaniambia, unajua nini, nililipa 10,000 Saudi riyal. So hakuna mahali unaenda, lazima utafanya kazi. Yote ndio alinijibu. Sikuwa na lingine juu agent nikiwapigia hawapatikani, hata wataki kunisikiliza. Sasa ilibidi tu nijikaze, nikasema Mungu nisaidie. Na sasa vile ulikuwa unarudi Kenya after umemaliza hiyo contract, ulikuwa unajua unarudi? Sikuwa nataka kurudi. But sikuwa nimewaambia sitarudi. So niliwaambia tu nitarudi. Wakanikatia fare ya kuenda na kurudi. So but kwa roho yangu nilikuwa sitaki kurudi. Ila vinaona wananga wakisema contract, yani miaka mbili ya kwanza, hiyo ni kama uko college. Unafaa kuchanuliwa na watu wenu wa Kenya ndio ujue hata kujiwekea pesa. So hiyo inakuanga ni kama kwa training. So nilifika nyumbani si kupata anything. Na mimi mwenyewe nikawa tu, nikawa na, kwa sababu nilikuwa na watoto, unajua tu kuwa na watoto wengi, pesa wenyewe tukawa ni 16,000, hazitoshi. Watoto wanataka kukula, wanataka kusoma, kwa sababu niko na watoto wanane, unaona hiyo ni namba kubwa. Josephine. Huyu mstata mwenye ulipatana na yeye bank akakuchanua mambo na simu, sasa mlipatana tena kwa mara ya pili wapi? Hatukuwahi patana tena. Sasa tulikuwa tunaongea tu kwa simu. But alikuwa tu tena jizani kwenye niko huku. Kwa hivyo vile ulienda bank ulikuwa already ushanunua simu ndio ukutane na huyo dem? Hapana, nilikuwa nimetoa kasimu kengine tu ka button tena. Ah. Kwa nilikuwa tu na kasimu ka button. Nilikuwa tu bado simu nilikuja kununua baada ya kuongea na yeye, sasa tena hata nikakaa zaidi kama mwaka mzima ndio nikanunua simu sasa. Yeah, kwa sababu najua simu sasa ilikuwa wakati huo nikanunua simu, yani nilinunua simu ya 800 wakati huo. But sasa ilikuwa baada ya muda, yeye tulikuwa tunaongea tu na hako kapato, ni tulikuwa tunasaidiana tu kwa sababu tulikuwa wote huku Saudi. So haikuwa ina gharimu sana. So yeye tu ndio nilikuwa mtu tulikuwa tunaweza ongea na yeye, tupige na yeye story, at least nijisikie nimeongea na mtu. Yeah. Wow. So guys, mmesikia kutoka kwa Josephine Kasehi ambaye ni Mluya na amekaa huko Arabia 11 years, na mmesikia. Kwa hivyo tunarudi tena na video ingine. Kwa hivyo stay tuned. For now tutawaambia bye na tutarudi tena saa hii tu. Kwa hivyo stay bye, tuned. Bye bye. Okay, bye. Nawapenda sana. Okay.